hapa sisi tunauliwa vibaya sana. Sana sana sisi wa mama. Tunauliwa vibaya sana. Saa hii sisi wa mama tuna haki. Tuna watetezi wanaweza kututetea. Saa hii hata William Samoei Ruto mwenyewe hata sijaiona akiguzia hata hiyo maneno. Hata penye yako ana akiongea hiyo maneno. Lakini ukimwambia tu aende Kenya za nje, hapo naye atapanda ndege na aende dakika moja. Lakini sisi watu tukiumia hapa. Watu tukiuliwa sisi sana sana wa mama, hapo waezi kuongea. William Samoei Ruto. Wewe bado nasema wewe sio president na bado naongea. Na tutaongea usiku na mchana. Wewe sio president. President gani huyo? Mwenye saa hii hatawezi kuongea hata mambo ya habari. Hata mambo ya watu waliuliwa juzi hawezi kuongea. Saa hii wakati ya William Samoei Ruto watoto waendi shule. Maisha imekuwa ngumu. Watoto waendi mashule jameni. Tungekuwa na mtu kama Magoha, tungekuwa mtu kama Matia. Hii Kenya ingenyoroka. Waambia ole wenyu. Ole wenyu William Samoei Ruto, ole wako kama utaki hii Kenya ikuwe mzuri. Na we mwenye ndio utaharibu Kenya hii. Na nakuambia hii Kenya iko kwa mkono yako wewe Samoei Ruto. Na utaonana na Mungu. Mungu ako na wewe. Na Mungu mwenyewe ndio ako na wewe. Mungu mwenyewe ndio anadili na wewe. Sisi tutadili na wewe. Na wewe ingekuwa Bino. Obina hata angekuwa senator ama angekuwa governor. Waila hii Kenya tungesaidiwa. Kama ingekuwa tu mtu wa Obino. Obino kwetu senator. Obino tunakutaji hapa Naikuru. Obino tunakutaji wadwari Naikuruka. Kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa Naikuru hapa Ronda. Tuko kwa bunge hapa Shaba kutetea wanyonge kama sisi. Tuko hapa kutetea wanyonge. Naenda namba yangu ya simu 07. Naenda namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu wapendwa. Hiyo ni namba yangu, ukiona mimi naongea mzuri, ukiona mimi naongea mnitumie tu kitu. Mimi naomba tu watu mwenye naweza kusaidia mimi. Naomba tu mnifikie tu mniwekee tu kitu tu. Mimi naomba tu watu mwenye wanaweza kuwa na roho ya kutusaidia. Msichoke, tusaidieni tu, mtupigie tu simu mnawekea ka kitu hapo. Asanteni. Nataka kuongea agenda ya leo. Agenda ya leo mahali tunalekea. Mahali saa hii tunalekea ni mahali pabaya. Saa hii mahali tunalekea si mahali pazuri tutafurahia wa Kenya tusifurahie. Saa hii tunaenda mahali pabaya. Watu wanauliwa kiolela kiolola. Saa hii wamama wameuliwa. Sijui wanauliwa watu wapi. Hii Kenya si Kenya mahali pazuri. Hii Kenya tunaenda mahali pabaya. Saa hii watu wanauliwa sana sana wamama, sisi tunauliwa vibaya sana. Sana sana sisi wamama. Tunauliwa vibaya sana. Saa hii sisi wamama tuna haki. Tuna watetezi wanaweza kututetea. Saa hii hata William Samoei Ruto mwenyewe hata sijaiona akiguzia hata hiyo maneno. Hata penye yako ana akiongea hiyo maneno. Lakini ukimwambia tu aende Kenya za nje, hapo naye atapanda ndege na aende dakika moja. Lakini sisi watu tukiumia hapa. Watu tukiuliwa sisi sana sana wamama, hapo waezi kuongea. Lakini ukimwambia William Samoei Ruto mambo ya msaada, hiyo naye mbio na gari na hiyo ndege. Mbio amesapanda ndege, amesaenda Kenya za nje, anaenda kuomba msaada. Lakini hii Kenya yetu tunauliza, saa hii tuko Kenya gani? Saa hii tuko Kenya gani? Saa hii wamama wanauliwa kiolela kiolela. Wanakuna hata atia. Wanauliwa tu wamama haina atia. Hii Kenya yetu tunaenda wapi? Tafadhali tusiuwe watu hivyo vile watu wanauliwa vibaya vibaya. Na kuna saa hii mtu mwenye anaweza kutetea. Hii Kenya yetu tumebaki na Mungu peke yetu. Hii Kenya kuna mtu mwenye anaweza kutetea, jota watu mwenye wanaweza kuongea. Watu mwenye saa hii wanaweza kutetea hii Kenya yetu pia ni wote walisaingia kwa ukora. Saa hii watu walisaingia kwa ukora. Watu saa hii wanakula kwa ukora. Hakuna mtu mwenye saa hii sisi mwenye ndio tumebaki kutetea wana Kenya. Sisi wenyewe ndio tuko hapa kutetea wana Kenya, na sisi tunasikilwa na Kenya yote. Na tunasikilwa na Kenya mzima. Sisi ndio tutatetea hii Kenya. Saa hii watu wanakufa vibaya sana. Na tuwezi kuongea, lakini William Samoei Ruto. Wewe bado nasema wewe sio president na bado naongea. Na tutaongea usiku na mchana. Wewe sio president. President gani huyo? Mwenye saa hii hatawezi kuongea hata mambo ya habari. Hata mambo ya watu waliuliwa juzi hawezi kuongea. Wewe nakuuliza Samoei Ruto, wewe ni president gani? Wewe nani alikuweka kwa hiyo kiti? Wewe mwenye nani alikuweka kwa hiyo? Nataka kuuliza wewe Samoei Ruto. Wewe Samoei Ruto, nani alikuweka kwa hiyo kiongozi hapo? Mwenye unakaa tu.
Uniambiwa kama wewe ni president, hakuna wewe tu ni kazi yako tu nikienda nje. Kazi yako ni kupanda ndege, kuomba msaada. Hiyo msaada yako hiyo. Hakuna na sisi hiyo msaada yenu inatuletea sisi kama wana Kenya. Hiyo president yako ijulikani. Hata Mungu mwenye ajulikani hiyo president yako hiyo. Sujiyo president yako unani alikupea hiyo. Na wewe William Samuel Ruto. Kama wewe tu ulikuwa tu kiongozi lakini huku uzaliwa na ndani yako kwa kiongozi yako hiyo. Huku umbwa na hiyo kiongozi yako hiyo. Hakuna kitu utafanyia mazuri. Na hakuna kitu utafanya sisi tutaona wewe ni president. Utahii tunaona tuna mabaya ndio tunaona. Mabaya ndio tunaona kwa hii Kenya. Hakuna mali Mungu mwenye alikuweka but wewe kiongozi kwa ndani yako ya roho yako. Hakuna kitu ndani yako hakuna kukuongoza watu. Wewe William Samuel Ruto, ndani yako hakuna kiongozi. Ndani yako hakuna kiongozi, ni mabaya tu ndio tunaona. Badala tuone mazuri ni mabaya. Badala tuone mazuri ni mabaya. Wewe mwenye una roho. Sahi watu mwenye wanazaa sahi. Sahi mama Ngina, bibi Uhuru Mwangai Kenyatta aliweka wosi pale watu kuzaa bure. Paka kaweka mama Ngina. Sahi hakuna kuzaa bure tutasema bati sisi wa mama tu sahi tutakipata mimba tutazaa bure. Sahi unaweka 20,000. Ndio unazaa na unaweka hapo. Sahi hakuna kiongozi tutasema tulikuja kukufurahia hii Kenya. Ati ulikuja wewe tu ni haja yako tu na ulikuwa tu kunyakua Kenya. Haja yako tu hakuna kitu utatuambia. Bati wewe ulikuwa kuuzana kuku. Ati ulikuwa mtu wa shida. Ati wewe ulikuwa mtu wa daktari wa kuku. Hakuna hiyo uongo ulikuwa natudanganya. Hiyo mambo yako ilikuwa tu siku tu ukwe president hapo. Na uibe hii kitu ndio haja yako ilikuwa tu kuiba pesa. Haja yako tu ilikuwa na umesaiba pesa na gunia. Pesa iko tu kwa nyumba yako hiyo. Hakuna kitu utasema bati wewe ni roho ya kukusaidia binadamu. Hiyo roho ya saa hii tuzi mwenyewe saa hii. Tukishika mamimba tutazaa kwa manyumba zetu. Ama tutaenda kwa wakunga. Sisi wenyewe tumejitayarisha kwenda kwa wakunga, tutaenda hospitali. Juu hospitali saa hii ni wako na pesa. Matajiri ndio wako na pesa ndio watazaa hospitali. Watajiri mwenye wako na pesa, hao ndio watazaa, lakini sisi kama maskini wana Kenya sisi tunadewa tu kwa nyumba ama kwa wakunga. Na wewe William Samuel Ruto, nakwambia ole wako. William Samuel Ruto na naongea. Hakuna siku wewe utasema bati wewe ni president, ulikuja tu kuharibu Kenya. Na umewaje kama umeharibu na utawaje kama umeharibu. Mimi naomba wakati wa Uhuru Mwangai Kenyatta sisi tulikuwa tunazaa bure. Watoto wetu walikuwa naenda shule bila hata pesa hiyo. Watu walikuwa natoa tu pesa kidogo. Na mimi nataka kuomba Magoha alileta masomo ilikuwa mzuri sana. Na wakati ya Matiang'i na Magoha tulikuwa tunaona watoto wetu wako kwa mlango. Saa hii wakati ya William Samuel Ruto watoto waendi shule. Maisha imekuwa ngumu. Watoto waendi mashule jameni. Tungekuwa na mtu kama Magoha, tungekuwa mtu kama Matia. Hii Kenya ingenyoroka. Lakini wakati ya huyu Samuel Ruto huyu na watu wake aliweka bati sijini wanasimamia shule sijua na sijaiona. Saa hii Kenya imekuwa mbaya. Watoto wetu waendi shule. Hakuna pesa nao wenyewe hata kutembea tu kwa mamlango. Saa hii wamesaleta uporojo ingine ya kudanganya wana Kenya bati unaingia kwa nyumba yako unaangalia kama uko na vitu. Tena wamekuja paka kutembea kwa maploti. Wakutupora sisi mali ya wana Kenya. Nyinyi na hiyo ukora yenyu hiyo saa hii bati mnaingia kwa manyumba za watu. Sijui mnataka kutufanya sisi aje. Wanaingia kwa kila makona, kwa kila manyumba. Nawaambia ole wenyu William Samuel Ruto, ole wako kama utaki Kenya ikuwe mzuri. Na we mwenyewe ndio utaharibu Kenya hii. Na nakwambia hii Kenya iko kwa mkono yako wewe Samuel Ruto. Na ukuharibu hii Kenya. William Samuel Ruto. Ukiharibu tu hii Kenya. Hii Kenya iko kwa mkono ni yako. Na utaonana na Mungu. Mungu ako na wewe. Na Mungu mwenyewe ndio ako na wewe. Mungu mwenyewe ndio anadili na wewe. Sisi tutadili na wewe. Wewe Samuel Ruto, Mungu mwenyewe ndiye atadili na wewe. Mungu mwenyewe ndiye atadili na wewe vile unaharibu hii Kenya, sio sisi. Sisi tutakuombea tu Mungu, lakini Mungu mwenyewe atadili na wewe. Wewe William Samuel Ruto, Mungu ndiye atadili na wewe, sio sisi. Na mimi nataka kuenda.
kwa Obino. Nataka kurudi kwa mambo ya Obino. Obino, mimi naongea kwako. Wewe mtu kama ingekuwa Obino, Obino hata angekuwa senator ama angekuwa governor, hii Kenya tungesaidiwa. Kama ingekuwa tu mtu wa Obino, Obino kwetu senator, Obino tunakutaji hapa Naikuru. Obino tunakutaji wadwari Naikuruka. Na Baba Wino, sisi wenyewe tunataka nyinyi hapa Naikuru. Tunataka sisi mwenyewe, munataka sisi Naikuru hapa. Wao Obino na Baba Wino, Obino sana sana tunataka wewe. Na kama unaweza kukua senator, unaweza kukua governor, wewe unaweza kusaidia Kenya yote, unaweza kusaidia sisi mwenye saa hii. Tuna kazi, tumeongea hapa tumechoka. Na iko nyati ingine wanaona sisi tunaongea. Na tunaongea tumelipa tumekaa hapa miaka moja, tumesaongea. Na tumesimama na hii bunge. Lakini iko manyati zingine, waoni sisi. Waoni sisi tunakula aje. Na waoni maisha yetu nakaa aje. Lakini sisi mwenye tunalia na tuko na watoto kwa nyumba. Tunaongea hapa lakini tunaenda kulala njaa. Lakini Mungu mwenye atazidi na Mungu mwenye atatuonekania na Mungu mwenye ndiye atatusaidia. Kama hawataki kutusaidia, Mungu mwenye ndiye anajua mtu mwenye atatuma atatusaidia. Mtu mwenye Mungu mwenyewe atatuma atatusaidia. Mwenye atakuwa na roho. Asanteni.